Jamani, habari za mida? Salama. Ah, yani kiukweli nimechoka. Nimechoka mwili. Hadi damu inaniuma. Yule bwana nimemkimbiza. Nimemkimbiza. Akasimama. Aliposimama, kila nikimwambia rudi, misumari tu. E bwana, rudi, misumari tu. Usiende huko na kwenda, misumari tu. Chelsea Media na feli wapi mimi? Nikasema labda nijaribu kumuitia wazee. Eh? Nikakusanya wazee kama 10 hivi. Wakamkalisha chini. Wakamwambia wewe kijana, kwa nini lakini unataka kujizalilisha? Hebu rudi, haelewi. Rudi paka wazee anawaambia misumari tu, paka wazee. Wazee wakasema, kwa nini anamaanisha nini kusema misumari? Hasa nikasema, labda misumari ni dagaa, mako kule kwetu Tabora, dagaa tunaziita misumari. Nikifahamu misumari ni dagaa. Eh? Mzee yule akasema basi sawa, mwache Chelsea, rudi. Ikabidi mimi nirudi. Ila kikweli nikamwambia kabisa. Huko na kuelekea. Kumbuka yule jamaa ana TV inchi 55. Inchi 55 pia. Inauzwa milioni 2. Haya, ukija kuongeza na deni milioni 10, inakuwa milioni 12 na pointi zake. Nikasema la, sawa. Ngoja mimi nirudi. Mimi nimerudi. Jamani, kikweli yule bwana akirudi hapa nyumbani, Najima, yule kaka yako, akirudi hapa nyumbani, muombe tu Mungu arudi salama, maana yule bwana ni ana sura ya msiba. Yaani ameonyesha kabisa sura ya msiba. Kwa mshukuruni sana Mungu akirudi salama yule bwana. Kwani wewe Najima, uwe manyonga anapoishi unapajua? Hapana. Haupajui? Mama yangu, mama yangu, mama yangu. Sasa mimi nataka nikapumzike kidogo. Nilale kidogo nipumzishe mwili na mbavu zangu, maana mbavu zangu zinaniuma. Nipumzishe mwili kidogo. Asiporudi paka ifikapo saa 10 usiku, asiporudi naombeni sana. Mama Ngwengo, Najima, asiporudi paka saa 10 usiku. Yaani saa 10. Chezeni na saa, angalieni time. Ikifika saa 10 usiku yule bwana hajarudi, naomba mnipigie simu haraka iwezekanavyo. Mimi nije na turubai, nije kufunga matenti hapa maturubai, nije nikufunga. Tujue kabisa tunawaalika watu gani, eh? Yule kuna mama mmoja anapika chakula ili aje apike chakula cha msibani. Kwa hiyo naombeni sana mnipigie simu ili niweze kuweka hizo order mapema kwenye turubai na kuna yule mama anayepika chakula ili aje apike chakula cha msiba. Kwa mimi naomba niondoke. Nikapumzika kidogo, alabi toba. Takuja kufamie Chelsea Media. Hii kazi ni ngumu, imenishinda mie. Ah! Haya, mimi naenda. Ah! Manyonga! Manyonga, fungua mlango, manyonga! Oh, manyonga! Oh, nataka utoke nje. Na uniambia ukweli, unamtaka dada yangu ama unataka nyumba yetu? Oh, manyonga! Manyonga! Nisikilize, najua unaniogopa. Najua fika kama unaniogopa. Lakini mimi sasa hivi umeshanitibua kichwa changu. Umeitibua misumari. Njoo uniambie, unamtaka dada yangu, unataka nyumba yetu? Oh! Oh, manyonga! Ila sitokuacha salama. Yeah, alo bosi. Natazamia yule kijana ambaye tuna mdai milioni 10 amekuja hapa getini amegonga kwa fujo sana. Naam. Hapana bosi, hajaingia ndani. Hivi ninavyoongea na wewe natazamia atakuwa ameshaondoka. Okay. Sawa bosi. Nitafanya kama unavyotaka. Nitamfuatilia. Sitakuangusha. Okay. Tafuta mchawi ya kutafutie mali. Wamtafuta mchawi ya kutafutie mali. Waamini kumkata mwenzako ndio kupata jamani. Waamini kumkata.
kutafutie mali. Waamini kumkata mwenza wako ndio kupata jamali. Jojo. Tu tunazidi kupendeza tu. Tutuma umeumbwa kwa udongo wa Maka eh. Sio tume mafuta gani? Nazidi kwa njano tu. Ah, kia Mungu alai toba roho yangu. Afadhali hata nimekuona cheusi. Maana nilikuwa nataka nikualike kwenye birthday yangu. Itafanyika wiki ijayo. Na ikitokea umekutana na bonge, naomba umtaarifu pia. Naomba muwepo, sawa? Akia Mungu mimi cheusi mie. Cheusi mie. Hii bahati ilioje hii? Maana ukiangalia ujue hapa hapa mtali kwetu. Hoa. Wanaume hapo kibao hivi. Lakini kwa nini mimi umenichagua mimi? Yaani ni heshima ambayo umenipa mimi nije kwenye happy birthday yako. Eh? Basi sawa. Vipi? Nani kiti, nani yule kitengo vipi mwalika? Ndio nimemwalika. Ila sizani kama habari za kitengo zinakuhusu. Ah. Hakia Mungu. Ngoja nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani kwa kumwalika kitengo sio tatizo. Ila kitengo sizani kama anaweza kaja. Maana kitengo mpaka sasa hivi ana mambo kibao ya ukweni kwake pana msumbua. Kwa hapo cha msingi, bora nije mwenyewe. Kitengo achana naye kabisa. Kitengo simwalike na asitokee kwa sababu kitengo ana matatizo ya kifamilia kule ukweni kwake. Pamewaka moto, pamepamba moto, mama ni hatari. Ana matatizo gani kitengo? Hey. Wasi mwanambia haya niusu. Na haya kusu. Wani subiri tu nije kwenye happy birthday yako tu basi. Mambo mengine tuyeweke pembeni. Mtafuta mchawi ya kutafutie mali. Mtafuta mchawi ya kutafutie mali. Waamini kumkata mwenza wako ndio kupata jamani. Waamini kumkata mwenza wako ndio kupata jamani. Hivi we dadi, sisi tumekuhurumia na kukuhofia. Umetuacha hapa, umefuata akili zako na kuona akili zako ndo zina akili kuliko sisi. Lakini umesahau kuwa umeachiwa kwa dhamana. Na kila utakachokifanya uko chini ya uangalizi wa polisi. Kwa nini sasa unataka kuongeza kesi nyingine? Nisikize niwaambie. Yaani sio hivyo tu. Nimeenda mpaka huko, nilienda kumtafuta. Yaani leo ningemkuta. Ilikuwa ni smart time. Yaani singeweza kumwacha. Yaani hawezi kuja kunichezea akili yangu kijingajinga hivi. Yaani basi yake sijamkuta. Yaani leo ilikuwa ama zangu ama zake. Kwa sababu hawezi kunifanyia michezo ambayo mimi sielewi. Eh? Aniambie sasa, anamtaka mdogo wangu ama anataka nyumba yetu? Kwa sababu hawezi kucheza na akili yangu. Hakuna. Hakuna kabisa kucheza na akili yangu. Hivi kaka, unajua kama siku tano sio nyingi. Na tumeingia makubaliano kaka. Lakini huu tuloingia kaka ni mtego. Kama utashindwa kumlipa, kitakachochukuliwa ni nyumba yetu kaka. Hivi sasa kufikiria tena kuishi wapi? Sasa muda huu ndio ingetakiwa tukae chini, tuumize kichwa, tujue jinsi gani tunamlipa. La sivyo itakuwa hakuna maana ya kutoka kituo cha polisi kaka. Tulia na usilie sawa, nyamaza. Dadi, kama ushajua lengo la huyo mtu, tumia akili. Na usipotumia akili utajikuta uko jela na nyumba mnaipoteza. Hapa ni kupigia hesabu tu ni jinsi gani utaipata wapi hiyo milioni 10 kwa sababu mkataba uliingia wewe mwenyewe. Mimi kinachoniuma, yani tatizo kubwa ambalo niuma mimi, yule mimi nilimuamini kwa asilimia kubwa na nikaamini mwanangu na atanisaidia kwa sababu alishanipa ahadi ya kunisaidia. Nikasema bora maisha yetu kidogo yatabadilika. Lakini mwisho wa siku anachokuja kunifanyia mimi inaniuma. Kwani si niume? Nyinyi mnaona kitu cha kawaida hichi? Mimi inaniuma. Inaniuma. Basi na nyuma basi usilie sawa. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa eh? Acha kulia. Lakini mimi mwenzenu tumbo linaniuma njaa, yani tumbo linasokota. Kwa hiyo naomba niwaache, naomba niende nyumbani kamwangae na mtoto wangu pia. Wewe tulia hapa kakaako atakaa sawa na wewe utakuwa sawa. Haya, mimi naondoka eh. Haya.
Kumbe ulikopo hapa muda mrefu. Na shida na Najma. Usiingie huko ndani. Kakake yupo. Na anakiwasha hatari. Yaani toka ametoka jela ni amehuka anapiga kelele tu kila wakati anapiga kelele. Yaani kama kituo cha polisi kimemchanganya hivi, huyu anahitaji mtu wa psychology. Najma. Najma. Amen. Ah, nendeni mkamke. Vipi, mbona kama unalia? Amna. Mimi nakujua. Shida nini? Ah, kaka wananichanganya. Yaani mimi na yeye tumeingia makubaliano ya kumlipa mtu pesa zake. Bado akae chini na focus tujue tunamlipaje, yaani tunatafutaje hizo pesa. Yeye ndo kwanza anaenda kumwazishia ugomvi wa anayotudai. Kusoga gani sikaitafuta? Ah. Mimi nimwambia ukweli kama Manyonga alikuwa ananitaka. Sasa yeye ndo kapandisha hasira kaenda kumfanyia fujo huko. Ah. Wala kwa kaja upepo. Sema upepo utapoa tutaratibu utashuka atakuwa sawa. Usilie lakini. Kwa nini nao umekula? Hapana. Hata mimi nayo basi akula. Au jisikie? Hamna bana. So mimi niko na wazo. Niko nataka nikupeleke sehemu hivi ukale. Ukale cocktail au wale samaki. Au chana samaki wale kuku sekera ambao wana ndimu nyingi. Yaani unataka ukiwa huna hamu ya kula unakuwa unajisikia tu kula. Kila chips zako na juice unajisikia. Uko safi kabisa unakula unatulia. Tena nikupeleke nikutoe out. Awe mistaki. Mambo yako yakana leo juu kama unakata kimeo. Mistaki. Wewe kama una hela tu nipe nikapike nyumbani. Maana hata kaka alipotoka polisi mpaka sasa hivi hajakula. No. Ila unge siku hazifanani leo tofauti na jana au basi. Ngoja tu nikupee. Nini? Bosi yoni tena. Mambo yenyewe ndo kama afuta kuntoa out tukadhalilishana. Kulikuwa na 10 na shangaa tu ndio 2000. Ni pochi roho tayari hapo. Unajua hela ikiwa moja. Mazurura hiyo. Mlango kungezali katena. Sema unajaza dela leo. Shika 2000 hapo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nini unamjua? Ndio namjua. Unamjua aje? Mbona eleweki? Sasa alikuwa anakuja na Mr. Manyonga pale nyumbani. Ah? Eh. Kwa anajiona sick body lake sexy sex wrong. Anajipitisha. Bas fresh baadaye. Sasa unaenda? Eh? Kuna mtu alinifananisha sasa naenda kujielezea sio mimi. Nina Dr. Joni. Wa jitu. Jitu. Jitu, jitu, jitu. Jitu baba, jitu. Wewe. Wewe baba jitu unaitwa muda wote huko. Jitu, jitu, jitu usimame shangu. Una bleki. Sasa sikiliza mwanangu, mimi sijaje kwa mambo mengi, usione kama ukanichukulia sio nani, sio mimi ujue nimeangusha hela zangu, yani sizioni. Alafu wewe unaangalia na kuona kwa mbele yangu, alafu mimi nimeangusha hela. Mbona? Ah, ana hela yangu hata sioni. Kitu vipi baba?
Hansuni zani. Umenipush kama nimedandia treni kwa mbele rafiki yangu ni kule. Una nguvu. Lakini sasa jitu. Cha ajabu jitu kubwa. Yaani na hapa haipo. Una silaha kiunoni jitu. Jitu. Hata mguwa mtoto una, mina una jitu vila liogopa kajua hile ukazi nayo. Haa, kiono chako kuba babako jitu. Wee, sitaki matatizo. Acha niondoke zangu. Ondoke zako? Ondoke zako jitu? Wee, hapa uondoki uendi kokote. Kwa sababu gani? Mimi nikiwasipo, we hapo, we hapo, we. Na mwenzio si nani mnaingia kwa kina Najima mule ndani mnakaa zenu mnaongea mnapiga story mnatishia watu watu wanaogopa mnajiona nyendo kama nyewe sijua kina nani sijua yani mpo juu ya sheria alafu umenikuta pale leo mimi nimekaa kwa nje pale tu unapita unajifanya utujo wewe unasalimia salamu aleku za jioni wewe jitu na salamu wapi na wapi wewe jitu na salamu wapi na wapi. Hui mtu mbadi umeka kijichuki moja, ti salamu aleko vipi, salamu aleko na we wapi na wapi jitu, sukase kama unavokujaga kutisha, mbona utishi? Fucking food, taka taka. Sasa nakwambiaje jitu, mimi mijitu kama nye na iparamia, yani bila tangazi, nipo kwa juu. Babu, maneno mengi ya nini, kama unaweza pima? Mimi nipime, mimi kama unaweza nipime. Asa nakwambiaje jitu, biashara asubuhi jioni mahesabu. Muda ushakuwa mbaya, jua lishazama ili. Sina muda wa kupoteza. Twende kazi. Njoo. Njoo babu nikutoboe mjicho wa pili weke lingine, sio tutaonea mdomo, sio kiuno. Kiuno chako kubwa babako nakuja sasa. Dada, mbona sio mstaarabu hivyo? Unanigonga unione au? Asa mimi hapa nitaonaje mbele? Uone kona hii. Unataka nikupigie oni au? Yaani unanigonga alafu unanijibu majibu ya ovyo. Yaani unaonekana sio mstaarabu kabisa yani. Kwa hiyo maneno mimi peke yangu ndio sina ustaarabu, si ndio? Umeanza kuniongelea maneno ya ovyo ndio maana mimi mwenyewe nimekujibu majibu ya ovyo. Si umeelewa? Na una bahati na haraka. Vinginevyo kwa huo mdomo wako leo ningekuchafua leo. Uenda Mungu amekusaidia uwe na hiyo haraka. Vinginevyo binti ungechafuka wewe hapa. Kimfudi taka taka. Kiuno chako kuba babako. Fungua sasa. Unakimbia nini? Wewe si mwanaume si una body? Sasa nzio body kama hizo sisi ndo I like tunapita nazo tu. Hizo si ndo body zinaimba wimbo kwenye muziki zo body body body. Body body. Body body. Hey. Kiuno chako kuba babako. Gavana shtuka, mbona pumzi mekata au nimekufa? Kumbe mama mekata na tupa shuka. Mgekuwa karibu taneskwa rainge usha chupa. Sisi ni wale mbao getoni mavitu kibao mambao mbao. Kama vile kwenye mtandao pembeni mtalo. Juu ya dari kuna jialo umeme ukikata tunapapasia kwa.